Everybody, and welcome back to my YouTube channel. My name is Cecilia. In today's video, I'm going to ask my daughter questions in Kao, Kikamba, and then she's gonna have to answer in either Swahili or English. Let's see if she'll get all the questions right. And if she gets them right, I'm going to buy her shoes. So guys, if Natalia gives me 8 answers that I'm going to ask her in Kikamba, I'm going to buy her another 2 pairs of... I know how much she loves these shoes. You see this? I'm going to add 2 more pairs of this. In Kao, nikikuliza na Kikamba, unaniambia na Kiswahili ama Kizungu. Bora uniambie vile nimesema. Are you ready to rumble? Let's do this. Natalia, are you ready? Uko ready? Tuende kazi. No. Sijaandika answers, mimi najua. Ama nafaa kuandika answers? Let's continue. How many pair, Byro? Let's say Byro. God, you're chill. I know you don't know Kao, but I'm going to be very easy with you. Very easy. Anat, number one. Okay, ready? Mama. Yes. Mama. Yes. Wendete leu wiku. Eunice. Wendete leu wiku. Pizza. Pizza ni leu. Awe na chapati. Wendete weather hii. Kusua. Mbevo. Kanambua. Jua. Mina ongeza zingine. Endelea. Nimemuuliza anapenda weather gani ame not. Sawa. Ango mama kumeta wata. Uniambie watano. Watano. Mimi najua. Watano. Mama harakisha. No. Let me know. Ango niko. Koroba, kodan. Ano watatu. Alikuwa anaitwa babe. Ati anaitwa babe. Ukumbuki kitambo tulikuwa tunaitwa babe. Mama. Ana ngapi? Wanne. Harakisha. Sijui jina yake. Ana wanne. One. You should have sung it. What are you doing? Mama, what's it like?
tuendelee. Hizo ni nne. One more chance. Aujui. Achofikiria mwingine. Actually nimeongeza hizo maswali zimekuwa 10, 9, 10. Kuna zingine nimeongeza hapo. Inakaa ni rahisi kwako. Wao mwingine mimi sijui jina yake na kinu unajua na mtu. Mama. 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 Mungu yenge. Mama. Oye wao mwingine anaitwa? Ni nyango tapia. Kwa huwa hapa sasa ndio. Sasa ngotapia. Niache hiyo. Ve baby ve ungi. Na hiyo ngine mehaka na B. Babu. Baba. Baba. Ado baba. Yeah. Aya. No, ulawe ndeto usubia ba mwamba. Wewe. Hai. Aki zima sani ni raisi. Na hizi tu mbili. Brother, akwe taata. Anat. Mama, this is idea. Mama, yes. I want go away. I don't know. I have power. I'm a part of it so far. Not soon as a mango juki come. I am. You are Nemusi. Koyamusi. Mundani. Kubandi pechao. Mapea. Mapea. Nimeulizo shango kwa shamba kumepandwa nini na nini ingine? Ata niongeza zifike 15. 15? Eh. Ama huni so mapea. Mam kiki kiki. Kiki. Unajua nitakuweza tu. Mama. Haya. Kila kindu hii, eh? Kila kindu kiuai sio musi. Kitawata. Ati. Endelea. Ati. Ati niendelee. Ah, like sema hiyo swali tena. Kila kindu kiuai sio musi. Eh? Aiunga. Umebakisha 2 attempts. Mama. Yes? Mna pukama ujina. Kwa nuna pukama ujina? Mula asio su. Na ase isio. Ay, musele. Mayai. Hey. Ala kisha bana. Ama ni misongi. Kila kendo kibu ya isio kana mbokoi. Kita wada. Banana. Ati cooking banana. Green banana. Ati green banana. Malengi. Hey. Mdokoi. Maragwe. Nati ninakuliza ya mwisho na staki jokes. Kila kendo. Kiuwa. Kiuwa isio. Kita wada. Ile kitu inapikanga isiyo. Ile kitu inapikanga. Fire. Unazaje pika na fire? Charcoal. No, the object. Sini object. Sufuria. Pot. Na nimekuhurumia sana wewe. Mama. Pot. Mama. I don't. Umepata. Lakini usinisumbue tena hivyo. Kumura. Kwa sababu rafiki yangu hata nikikusengenya. Aya. Ayo ni mkule alingizi hivyo. Mesi ni ya hivyo. Aya. Ndabia si ndui. Tukapu. Ndabia.
Maybe it's in winter too. See the number. I'm your top Tandika brother. Sister for me. Number besen.14. Kwanza nimesema nini? Ikuyuzi lake ndete kula.
Amumba. You cabbage. You cabbage. Hami anza kusumbua Nat. Ikuyu. Kuja, kuja Nat. Atafanya hizo specs. Nana. Ikuyu. Nat ndio hapo yanenga kikuyu tu ya leo tu kuyu. Ndio sasa ikuyu. Asante. Like abu sema vote. Kabla kuanza kanisha hani. No. Apanda. Panda. Ikuyu, nenga tukuyu leo. Tukuyu, ikuyu ni nini? Nenga tukuyu leo. Oh fish. Ah! Ai, unalimaliza na kicheko leo. Nenga tukuyu leo. Aya, ikuyu ila tisa ramba. Nita wa ata. Somaki. Ati somaki. Somaki. Ati samaki. So now there are fish in types mob. Can you talk about type gani ya fish? Ah! Ni wakaribu kushinda. Tilapia. Nis. Ni tilapia? Eh! Samaki moja. Nini ya wish? Nisi ujali ni mpata. Na tunakwanga mwerevu. Sawa. Mimi ndio nikulia mwanzo hivyo. Nimekula hiyo ya mwisho. Yaani next kumbe. Aya. Yaani na tumbo ndio ile fish tunakula inaitwa tilapia. Aya. Ma. Ya mwisho. Ndavie. Je, ni kusema nini? Ndavie. Ehe. Kwa kuniambia. Ndavie. Vala ng'ombe. Sikoma peta wata. Es que pero ni no va a onda. Hadi. En qué soy yo para inglés, pero no es Judy. O Judy. Vale. Unaweza kupata hizi zote shwari. Nguruze ingine badala hiyo. Mama. Kila kitu kiviamu tu. Kitawata. Eh? Aimuiko. Utu. Utu. Utu ni nini? Sijasema utu. Kila kitu kiviamu tu. Mutu, mutu, mutu wa ngima, mutu oso, mutu. Mwiko. Mwiko. Mutu. Abu sema tena wewe. Kwa mtu waso. Yeye ni kusema nini? Unga. Ehe. Now. Kila kitu kibia mtu. Kitawata. Ki? Ati ki? Ki? Koroba. Ah, ile kitu usiaga unga inaitwa aje? Kwa mwewe, inafaa nikubaye kapela kama moja. I think nimekusaidia kidogo. Na ki inaitwa aje kwa kizungu? Ma. Snail. Nimesema mimi sijui sababu. Maize meal. How can you be so clever? So apparently, guys, Natalie has gotten all the questions right. So I owe her this. Are you happy now?
So ni mtafutie zingine mbili kama hizo. Umeniweza by the way hizi viatu si cheap. Na nasi mimi nilikuwa nafikiri juu kao. But you understand? Kuongea ndio shida. Sawa, umenipata. It's Merry Christmas anyway. I'm going to buy for you. Hami, why are you hiding? Why are you hiding? So guys, Natalia got all the questions right. I'm gonna buy for her new shoes, 2 pairs of shoes. It's Christmas anyway, she deserves it. Nimbaye present kidogo. Please consider subscribing to this channel, like, share, and comment down below. Let me know what you think about this video. See you on our next video. Enjoy yourselves and take care. Bye and good night from our side.